familia bora, taifa imara. Hali gani msikilizaji, na tunakukaribisha tena kusikiliza makala ya safari ya malezi. Haya ni makala mahususi ambayo yanaangazia masuala mbalimbali ya usuyo wa malezi, makuzi na matunzo ya mtoto, kwa kuitazama nafasi ya mzazi, mlezi na jamii kwa ujumla katika kutimiza wajibu wao wa kimalezi. Makala haya msikilizaji hukupa fursa kusikia uzoefu, mafanikio, changamoto pamoja na mifano bora ambayo wazazi na walezi kupitia katika malezi. Mimi ni Selina Mwakabwale na mwenzangu studioni ni Joseph Msami. Sisi tuko salama kabisa. Nashukuru Mungu nami ni buheri wa afya kabisa. Msikilizaji, bila shaka nawe uko salama. Tunakukaribisha tu, unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0785641252. 0785641252. Lakini pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii katika Facebook na Instagram. Tunapatikana kwa jina la Safari ya Malezi. Huko unaweza kutueleza ni kwa namna gani kipindi hiki cha Safari ya Malezi kimekusaidia wewe binafsi kama mzazi au mlezi, kutokana na mada mbalimbali ambazo tunazijadili. Mada yetu ya siku ya leo inahoji, je, kuna faida zozote ikiwa mzazi au mlezi hususan baba atazungumza na mtoto wake wa kike au wa kiume kuhusu mabadiliko ya mwili na afya ya uzazi kwa ujumla? Katika jamii yetu sio sahihi mimi kama mzazi wa kiume kuzungumza na mtoto wangu wa kike kuhusu mabadiliko ya mwili. Na je, ni nini kinaweza kutokea iwapo mzazi au mlezi hata zungumza na mwanae kuhusu mabadiliko ya mwili na afya ya uzazi? Mara nyingi mzazi asipoongea na mtoto, anatoa nafasi kwa watu wengine baki huko nje kuweza kuongea mambo yao na kumlisha huyo mtoto kichwani. Ni Fatina Kiluvia, afisa programu masuala ya afya ya uzazi kwa vijana Balehe kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu hapa Tanzania, UNFPA. Utapata nafasi ya kumsikiliza zaidi baadaye msikilizaji katika makala haya. Kwa mujibu wa mtafiti kutoka taasisi ya ustawi wa jamii, lengo la elimu ya afya ya uzazi ni kuwawezesha vijana kuhusu afya ya uzazi, ujinsia, mabadiliko kwa vijana wakati wa ukuaji, kipindi cha balehe, na kufahamu mahitaji na haki za afya ya uzazi na ujinsia. Msami, baadhi ya mila, desturi na tamaduni zinatajwa kuchangia baadhi ya wazazi na walezi kushindwa kutoa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana wao, hatua ambayo imepelekea baadhi ya vijana kujikuta wameingia kwenye mapenzi au mahusiano ambayo sio salama. Leo katika salamu zangu tunaye mzazi na mlezi Lota Samora Lekasia. Huyu ni kutoka jamii ya Kimasai. Analizungumziaje swala la mzazi hasa wa kiume au mlezi kuzungumza na mwanae wa kike kuhusu mabadiliko ya mwili na afya ya uzazi? Naitwa Lota Samora Lekasia. Elimu yangu ni ya chuo kikuu. Natokea jamii ya Kimasai. Nimeoa, ni mzazi na ni mlezi. Mada ni je, kuna faida zozote ikiwa wazazi au walezi hususan baba atazungumza na watoto wake kuhusu mabadiliko ya mwili na afya ya uzazi? Jibu linaweza kuwa ndio au hapana. Lakini kwangu binafsi na sehemu kubwa ya jamii yetu ya Kimasai ni hapana. Katika jamii yetu tumegawana majukumu. Tuna rika, yani age system. Na kila rika linafanya kazi yake. Kila rika lina wajibu wa kuelimisha rika la nyuma yake. Aidha wanaume wanawafundisha wanaume na wanawake wanawafundisha wanawake. Katika jamii yetu sio sahihi mimi kama mzazi wa kiume kuzungumza na mtoto wangu wa kike kuhusu mabadiliko ya mwili. Nafikiri nikikutwa nafanya hivyo naweza kupewa adhabu ya kuvalishwa gunia au debe. Ni kama udhalilishaji. Ni kama namdhalilisha mwanangu na pia nitakuwa najidhalilisha mwenyewe. Ni swala la aibu. Hata hivyo huwa mambo hayo yanafanywa sirini. Mimi nashauri tuendelee na utamaduni wetu ili kukuza maadili yetu. Hatuna upungufu wa wanaume kuwafundisha watoto wa kiume, na hivyo hivyo hatuna upungufu wa wanawake kuwafundisha watoto wa kike.
Namselina, umemsikia mzazi Lota Samora akieleza kuhusu mgawanyo majukumu katika jamii zao. Hawa ni Wamasai. Hapana shaka hapo akimaliza alisema ashenale. Msami, nimemsikia mzazi Lota. Nafikiri hayo ni baadhi ya mambo ambayo kiukweli katika baadhi ya jamii wanayazingatia sana. Lakini baada ya kusikia kauli hiyo, imebidi tuzungumze na Fatina Kiluvia, afisa programu masuala ya afya ya uzazi kwa vijana balehe kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA hapa Tanzania. Kabla hatujatazama mtazamo wa mzazi Lota, nimetaka kufahamu kutoka kwake nini hasa maana ya mabadiliko ya mwili na afya ya uzazi. Mabadiliko ya mwili mara nyingi au balehe huanza katika miaka labda umri wa miaka kuanzia labda 8 mpaka 15. Mara nyingi wanawake au wasichana huwa wanaanza watoto wa kike. Kwa hiyo huwa watoto wa kike ni kuanzia labda miaka 8 mpaka 13, na wa kiume huwa wanachelewa kidogo, tuseme miaka 10 mpaka 15. Lakini mabadiliko ya mwili huambatana na kukua kwa mwili, kuongezeka kwa urefu, sehemu za siri kuwa na mabadiliko au kukua, kuota vinyweleo, na kikubwa zaidi pia kuwa na hisia za ngono. Katika kipindi hicho cha mabadiliko ya mwili au kipindi hicho cha balehe, ndio hujenga uwezo wa mtoto wa kike kama akikutana na mwanaume kuweza kupata ujauzito, kwa sababu mayai yake yanakuwa yameshaanza kupevuka. Na kwa mtoto wa kiume anaweza kusababisha ujauzito kwa mtoto yote wa kike. Tumwangalie sasa baba kwa nafasi yake. Je, kuna faida zozote za yeye kama baba ama mzazi wa kiume kuzungumza na watoto wake wa kike na wa kiume kuhusu mabadiliko ya mwili pamoja na afya ya uzazi? Kwa tamaduni zetu, baba hajazoeleka sana kuwa anaongelea masuala ya mabadiliko ya mwili na afya ya uzazi. Na kama anafanya hivyo, mara nyingi anakuwa anapewa nafasi ya kuongea na watoto wa kiume na sio wa kike. Mara nyingi imezoeleka kwamba ni mama ndo huwa anazungumza na watoto kuhusiana na hayo masuala. Kwa hiyo wamama wamezoeleka na ni jukumu ambalo wanalifanya sana. Wakishindwa huwa wanatafuta hata mashangazi, mama wadogo, marafiki ambao wanaweza wakawasaidia kuongea na watoto wao wote wa kiume na wa kike. Lakini baba ni mtu muhimu sana. Tukumbuke kwamba baba ndio ni kama amepewa jukumu la kujenga familia, kulisha familia na kuijenga vyema kimaadili akisaidiwa na mama. Watoto wengi wa kiume hupenda kusikiliza baba zao ili waweze kufanana nao. Lakini na wakike pia, pamoja na kwamba huwa kuna swala hilo la hofu na tamaduni kuweka kwamba baba hawaongei sana na watoto wa kike, lakini mtoto wa kike akipata kusikia mafundisho hayo kutoka kwa baba, naamini huwa yanakaa sana na huwa anayaheshimu sana. Sasa ni madhara yapi yanaweza kumpata mtoto ikiwa wazazi au walezi hawatazungumza naye kuhusu masuala haya mabadiliko ya mwili pamoja na afya ya uzazi? Mara nyingi mzazi asipoongea na mtoto, anatoa nafasi kwa watu wengine baki huko nje kuweza kuongea mambo yao na kumlisha huyo mtoto kichwani. Kwa hiyo kelele zinakuwa nyingi sana, na mtoto akitoa nafasi ya kusikiliza kutoka kwa watu baki ambao wanaweza wasiwe na nia njema sana kwake, inaweza kumsababishia mtoto huyo kutokuwa na uelewa. Na kutokuwa na uelewa mzuri kwenye masuala ya afya ya uzazi na mabadiliko ya mwili inasababisha sana kwa kijana kutumbukia kwenye matatizo. Pamoja na kwamba kuna mila nzuri na desturi nzuri na tamaduni nzuri, lakini kuna zingine ambazo pengine zinahitaji mabadiliko. Nyinyi kwenye shirika lenu, mna chochote ambacho mnafanya pengine kuweza kuwafikia wazazi wa aina kama hii, kuweza kuwapatia elimu ya wao kutambua na kuona kwamba kuna haja ya mabadiliko ya tabia? UNFPA huwa tunatoa elimu kwa wazazi, hususan kwenye kuangalia mila na desturi zilizo chanya katika kujenga ustawi wa mtoto. Na tunaangalia jinsi ya kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia. Tunafanya kazi kwenye maeneo ya kanda ya ziwa ambako kuna kesi nyingi sana za ndoa za utotoni, masuala ya ukeketaji na hata mimba za utotoni. Kwa hiyo kutoa elimu kwa wazazi na walezi ni swala la msingi sana katika kazi zetu za kila siku. Elimu hizi huwa tunatoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunaofanya nao kazi kwenye ngazi ya jamii, ikiwemo mara nyingi kuwasii wazazi kuwa karibu na watoto wao,
kufahamu kuhusiana na mahitaji yao, kuwaelekeza wazazi na jinsi ya kuwafundisha vijana wao majukumu yao. Ikiwa hao wazazi hawawezi kuongea na watoto wao, basi tunawahamasisha kutumia hizo mbinu mbadala kwenda kwenye vituo vya afya. Na kikubwa cha msingi katika shughuli zetu pia ni kuwahamasisha wazazi kuwapeleka watoto wao shule, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha, na kijana akiwa shuleni anapata mafundisho mengi yakiwemo hayo ya afya ya uzazi. Ni Fatina Kiluvia, afisa programu masuala ya afya ya uzazi kwa vijana Balehe, kutoka shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu UNFPA hapa Tanzania, na anahitimisha mahojiano aliyofanya na mwenzangu Selina Mwakabwale. Malezi bora Unasikiliza Safari ya Malezi, makala inayoangazia malezi na matunzo ya mtoto. Na kwenye gizo la safari yangu juma lililopita, ilikuwa ni shangwe, nderemo na furaha baada ya familia ya mama na baba Baro kupata mtoto wa kike. Tulisikia wakipata ushauri kutoka kwa mtaalamu wa afya kuhusu malezi na matunzo ya mtoto. Leo vipi, kunani? Karibu tusikilize mchezo wa redio. Mama Roneka. Kabembe. Hebu naomba uzime TV. Sawa. Mama Roneka. Roneka mwanangu. Abeba. Nilikuwa na maongezi mafupi na Mzee Chande kuhusu matatizo aliyokupata. Ndiyo. Mzee Chande amenipa mawazo mazuri sana. Hivyo nimemuomba aje ili tumsikilize wote kwa pamoja. Sijui mnasemaje. Mimi nadhani ni wazo zuri mme wangu. Sawa baba, haina shida. Bismillah. Niwashukuruni sana kwa kunikaribisha. Kwanza mwanangu Roneka, pole sana kwa majanga aliyokupata. Asante. Mwenyezi Mungu atakusaidia inshallah. Sasa jamani, naona kuna haja ya kumpeleka Roneka hospitali. Kwa sababu tuweza kaa kimya hapa kama mlivyoamua, lakini mambo yakawa mabaya. Kwa sababu sisi sote hata yeye mwenyewe Roneka hatujui kana athirika kiasi gani na ile janga. Tumpeleke ni hospitali akapate vipimo tujue kilichomwathiri. Sawa. Ni sawa. Mimi napata shida sana kuliongelea swala hili. Mimi naona tuendelee tu kumwombea mtoto wetu kwa Mungu ili ampe moyo mwepesi wa kusahau. Ni kweli kumuombea ni muhimu sana. Lakini binti yetu hahitaji msaada wa kiafya kwanza. Akapimwe ili tujue ana matatizo gani kanaathirika kiasi gani. Mimi nadhani Mzee Chando umeongea vizuri tu. Afya binti yetu imezorota sana. Mimi nakubaliana na wazo la kwenda hospitali. Mama Roneka, mfanyeni hima mkajiandae. Sawa mume wangu. Roneka twende. Haya. Mjali na mlinde mtoto. Wasiliana Haya jamani. Baba na mama Roneka. Ndio. Roneka mwana. Sabe. Mzee Chande. Naam dokta. Vipimo ndio hivi hapa. Utasemaje daktari? Mwambie. Vipimo vinaonyesha ni kweli Roneka amebakwa. Lakini kwa bahati nzuri, Roneka hajapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ila amepata maambukizi ya ugonjwa wa zinaa. Unaelewa? Na hivyo sisi kama wataalamu wa afya tutampatia dawa za kutumia. Sawa daktari. Aise, Mungu ni mwema. Utapona mwanangu, sawa? Ndio mama. Inshallah utapona biidhinillah. Hata hivyo Roneka tunatakiwa kuhudhuria kliniki maalum kwa ajili ya counseling. Ndio. Ni msaada wa kisaikolojia kwa lugha ya Kiswahili. Itakuwa ni kila Jumamosi asubuhi hadi hapo hali yake itakaporejea kama mwanzo. Sawa. Tunashukuru sana daktari. Ila jamani, kwa ushauri. Ndio daktari. Wazazi, walezi na jamii kwa ujumla. Ndio daktari. Mara tu watoto wetu wanapopata tatizo la kubakwa, ni busara kuwaisha hospitalini ndani ya masaa 72 ili upatie huduma za kiafya. Ndio daktari. Kwa mfano Roneka angeingiliwa na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi na kufikishwa hospitalini ndani ya masaa 72. Ndio daktari. Angepatiwa dawa ya mpango wa uzazi wa dharura na dawa za kumkinga na virusi vya ukimwi. Hivi kumweka kuwa salama. Aisee. Hata mimi sikulijua hilo daktari. Vizuri sana daktari. Tunashukuru sana kwa msaada wako. Hili la afya lishakaa sawa. Lakini sasa mbakaji tumpataje? Sawa sawa kabisa. Ndio. Hapo sasa itabidi mkatoe taarifa kituo cha polisi kilichoko jirani na nyinyi. Sawa. Wao wana mbinu madhubuti za kuwabaini wahalifu. Sawa sawa. Mimi nashukuru sana daktari. Naona hata sura ya mwanangu imeanza kuwa na nuru. Au sio Roneka? Ndio baba. Usiwe na wasiwasi baba Roneka. Ndio. Roneka atakuwa vizuri tu. Ile itabidi muende usawa wa jamii mkatoe maelezo. Sawa sawa. Roneka mama. Abe. Lazima uwe shujaa. Jiamini mpaka jitapatikana. Ili mradi uwe tayari tukutoa ushirikiano.
hospitali, polisi pamoja na usawa wa jamii. Mimi niko tayari kutoa ushirikiano. Basi vizuri sana. Asante sana daktari, tunashukuru. Nawashukuru. Asante daktari, barikiwa sana. Niwatakia utekelezaji. Nashukuru sana. Kazi njema. Ni jukumu la wazazi na walezi. Msami, furaha ya wiki iliyopita imeingia nyongo baada ya leo kushuhudia kitendo cha kikatili dhidi ya mtoto, ikiwa ni ubakaji. Na kwa kweli si kitu kizuri. Nadhani wazazi na walezi, kupitia safari yangu, kuna kitu ambacho tunajifunza hapo kuhusiana na namna ambavyo tunaweza kuimarisha ulinzi wa mtoto, lakini pia namna ambavyo tunaweza kupaza sauti zetu, kwa maana ya kuyazungumza matendo haya yanapotendeka kwenye jamii zetu. Msami, naweza kuendelea? Ndio Selina, inasikitisha kidogo, lakini Roneka angalau anatia moyo kwa mtizamo chanya alionao pamoja na familia. Nadhani kuna matumaini mazuri katika siku zijazo. Kwa hilo pamoja na mengine yalijitokeza katika agizo hilo, mwenzetu Samuel Kiama amefanya mahojiano yenye lengo la kukupa taswira kamili kuhusu yalijitokeza kwenye safari yangu. Asante Joseph Msami. Wazazi pia wameguswa na tukio hili la ubakaji alofanyiwa mtoto Roneka kwenye sehemu ya 7 ya agizo hili la safari yangu. Na kwa njia ya simu yupo Stephen Paul Koba, Grace Mena ambaye pia ni mshauri nasihi, pamoja na Stephen Mumbi. Kwanza nitaka kujua nafasi ya wazazi katika kumlinda mtoto dhidi ya vitendo kama hivi vya ukatili. Kama nilivyosikiza kwenye igizo hapa, Roneka anaonekana alidhalilishwa ama aliingiliwa kimwili akiwa na umri mdogo, yani alibakwa, na wazazi inaonekana hawakuwa karibu na mtoto wao kufahamu mwenendo na maisha yake kwa ujumla, namna anavyoamka, anavyolala na kadhalika. Inaonyesha kwamba mama Roneka, licha ya kwamba alijua mtoto wake kadhalilishwa ama kabakwa, lakini inaonyesha pia hakuwa tayari kuchukua hatua kumpeleka hospitali au kwenda katika kituo cha polisi kuripoti kwa wakati mapema ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa. Kwa ujumla wake, wazazi wanatakiwa kuchukua hatua haraka baada ya kutibiwa na kupata mwongozo mzuri kutoka katika hospitali. Unaona, wanajiuliza sasa hawa wabakaji watapatwa vipi? Asante Mumbi. Dada Grace Mena, wewe ni mama. Hebu tupatie uzoefu wako ikiwa unatenga muda wa kuongea na wanao hapo nyumbani, kulinganisha na kile ambacho kimemtokea Roneka katika igizo la leo. Swala hilo limenisikitisha sana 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 sana. Nimeumia kwa sababu swala hili la ubakaji lipo linaendelea. Zamani tu tunahisi ubakaji ni vijijini tu, na hata kusikiliza ile igizo vizuri inaonyesha kama walivyo wanavyoongea so hatu wa mijini, lakini ubakaji upo hata hapa mijini. Mtoto anahitaji muda wako kuliko jambo jingine lolote, na endapo ukimpa mtoto muda wako wa kutosha, ni rahisi kushirikisha hata atakapoanza kuona dalili za mtu yoyote kutaka kumfanyia kitu chochote, au atakapofanyiwa ile hatua ya kwanza tu ataanza kushirikisha. Lakini vile vile ukiwa karibu na mtoto, hata ule mtendaji atakuwa na hofu kwa huyu mtoto yuko karibu na wazazi wake, ni rahisi yeye kufahamika na kuambiwa. Kwa hiyo ushauri wangu, wazazi walezi, tutenge muda kwa ajili ya watoto wetu. Sioni sababu unatumia gharama kubwa sana kumlea mtoto kushini kumsomesha shule za gharama, kumfanyia kila anachotaka, kumpeleka tabletures na kila kitu. Huna muda naye. Then anakuja kuwa mkubwa, anapata matatizo kama hayo ya kubakwa, kulawitiwa, kuambukizwa magonjwa ya zinaa kama tunavyoona kwa huyo binti hapo, au kuja kuwa mtoto ambaye si sahihi kuvuta madawa, kulevya na vitu vingine vibaya. Alafu unakuja kutumia gharama kubwa sana huko baadaye kumtibu tena mtoto. Sio sahihi sana. Sawa. Na kwa upande wako kaka Stephen Paul Koba, wewe ni baba, na leo tumeshuhudia hekima ya baba Chande katika kila hatua ya igizo. Binafsi umejifunza nini? Tunaona ni kwa kiasi gani wazazi wa Roneka wamekuwa ni wazazi wenye hekima, wamekuwa ni wazazi ambao wanampenda binti yao kwa dhati. Unaweza kuona kwamba wazazi wa Roneka walipoona binti yao ametendewa, au walipojua binti yao ametendewa ukatili wa kijinsia, tukio la kubakwa ni tukio baya sana ambalo kwa namna moja au nyingine ukiwa kama mzazi unaweza ukapanic na ukafanya vitu vya ajabu. Lakini unaona wazazi wa Roneka waliweza kukaa na mzee Chande wakajadili kwanza, wakapeana ushauri, na mzee Chande akawashauri jambo jema kabisa.
wakalifuata, wakaenda hospitali kwa ajili ya vipimo, lakini vile vile wameweza kupigania haki ya binti yao, kwa maana ya kwamba kutoka hapo mzee Chande bado pia amesimama katika nafasi yake. Kama unaona, wanasema kwamba wazee ni watu wenye hekima. Mzee ameonyesha hekima yake kwamba pamoja na yote sawa, lakini mbakaji pia lazima atafutwe ili haki itendeke. Naam, hayo ni baadhi tu ya maoni ya wazazi ambao na wao walikuwa wakifuatilia igizo la Safari Yangu sehemu ya 7. Nini kitatokea juma lijalo ni hapa hapa katika Safari ya Malezi. Kwako Selina Mwakabwale. Shukran sana Samuel Kiama kwa mjadala huu ambao bila shaka umekuelimisha vema msikilizaji. Hii ni Safari ya Malezi, makala mahususi inayojikita katika malezi na matunzo ya mtoto. Mimi ni Salina Mwakabwale na mwenzangu studioni ni Joseph Msani. Malezi kwa mtoto kuanzia miaka 0 mpaka 18 inapaswa kufuatiliwa na kusimamiwa kikamilifu na mzazi ama mlezi. Karibu msikilizaji sasa uweze kusikiliza vitimbi, nyakati ngumu na hata bumbuazi ambazo huwakumba wazazi na walezi kutokana na maswali yanayoulizwa na watoto. Msumari hii leo umetua huko Kibaha mkoani Pwani, nyumbani kwa Esther Petro. Yeye na mumewe kwa kawaida humuhimiza mtoto wao kujifunza neno la Mungu, kwa maana ya kusoma Biblia. Na mtoto amekuwa mtiifu kwa kweli, Msami anasoma. Lakini katika kusoma kwake kuna neno amekutana nalo huko kwenye Biblia. Likamtatiza, hakuelewa maana yake. Ikabidi amuulize baba yake nini maana ya neno hilo. Ni neno gani? Karibu tumsikilize. Naitwa Esther, ninaishi Kibaha. Mimi ni mama wa watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Napenda kuwashirikisha swali gumu ambalo mtoto alimuuliza baba yake. Alimuuliza hivi: baba, nini maana ya kuzini? Baba yake alitamani kufahamu hilo swali gumu amelitoa wapi. Akamuuliza, mwanangu, nani kakuambia habari za kuzini? Mtoto akajibu, akamwambia, nimesoma katika Biblia. Baba akamwambia, vizuri mwanangu, kwa kuwa unasoma katika Biblia. Biblia ina mambo mengi sana. Kwa hiyo nitaanza kukufundisha kitu kimoja kimoja mpaka utajua maana ya neno kuzini. Kwa hiyo changamoto tulioipata ni kwamba mpaka sasa hatujaweza kumpatia mtoto jibu sahihi analostahili kupewa. Yaani tumekuwa kama na mtihani mgumu, kwa sababu mtoto bado anatamani kufahamu nini maana ya kuzini. Lakini namshukuru Mungu, baba yake ameweza kuanza kumfundisha taratibu zile amri 10 za Mungu. Katika hilo swali la huyo mtoto tumejifunza kwamba watoto wana tabia ya kudadisi. Ni wadadisi na wanatamani kupewa majibu yaliyo sahihi na ambayo hayatawaathiri katika ukuaji wao. Kama wewe mzazi ungekutana na hili swali, je, ungemjibuje mtoto wako? Hey, Selina, msumari wa leo nadhani una ncha mbili, maana yake si mchezo kwa kweli. Unaweza kuishia kumwambia mtoto tuanze kujifunza Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo, mradi tu upate muda kukwepa kwepa lile swali la mtoto. Selina, ni mtihani kweli kweli, Msami. Nakwambia unaweza kutafuta vitabu vyote vya mafundisho ya neno la Mungu ukaleta nyumbani, ukamwambia mtoto tutaanza kitabu hiki na hiki na hiki na hiki, mwaka unaisha hajamaliza vitabu na jibu haujampatia. Lakini nafikiri ni muhimu kuzingatia tu umri wa mtoto, na kwamba kulingana na umri wake ni kitu gani unaweza ukamwambia akaelewa. Hata kama utamwambia kwa namna fulani ambayo kulingana na umri wake itakuwa rahisi kuelewa badala ya kumpotezea, kwa sababu ataendelea kuwa na ile kiu ya kutaka kufahamu, na inaweza ikamjengea kitu fulani kwamba labda mmemdharau ndio maana hamjamjibu. Msikilizaji, kabla ya kuhitimisha makala haya, tusome ujumbe wako mfupi ambao umetutumia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram, inayofahamika kwa jina la Safari ya Malezi, na kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0785641252. Ninaanza na ujumbe wake mzee Kagunga Walupata Busokelo. Yeye anasema, mimi naomba kuuliza. Wakati naoa tulipendana sana na mke wangu, lakini alipoanza kushika mimba
alikuwa anakuwa mkali sana. Je, nawezaje kuwasiliana na mtoto akiwa mjamzito? Mzee Kagunga anazungumzia kuhusiana na mada ya wiki iliyopita kuhusiana na umuhimu wa mzazi kuzungumza na mtoto tangu anapokuwa tumboni kwa mama. Haya, swali hilo. Moja kwa moja ni hadi Dodoma huko kwa mchungaji Baraka. Yeye anasema anafurahi sana kusikia kipindi hiki cha malezi. Mungu awafanikishe muendelee kutoa mafunzo haya ya malezi kwa wazazi na walezi hasa wa kiume. Asante sana mchungaji Baraka kutoka huko makao makuu. Na amalizia na ujumbe wake Felista Mwanjala wa Kiela. Yeye anasema hongereni sana kwa utangazaji mzuri jamani. Napenda utangazaji wenu. Asante, tunashukuru sana Felista. Msikilizaji wa makala ya safari ya malezi, na pia tuma ujumbe wako ukieleza namna kipindi hiki kilivyokusaidia katika kufahamu namna bora ya malezi na maoni mengine. Tuma ujumbe wako kupitia Facebook na Instagram kwa jina la Safari ya Malezi, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako kwa nambari 0785641252 0785641252. Kumbuka mada yetu leo ilikuwa, je, kuna faida zozote ikiwa mzazi au mlezi hususan baba atazungumza na mtoto wake wa kike au wa kiume kuhusu mabadiliko ya mwili na afya ya uzazi? Asante Msami kwa kutukumbusha mada yetu ya siku ya leo. Bila shaka msikilizaji umeweza kujifunza kitu kupitia mada yetu ya leo, na unaweza kutuandikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram kama alivyosema Msami, lakini pia kupitia nambari yetu ya simu utuambie ni nini umejifunza. Mimi naitwa Selina Mwakabwale, hadi juma lijalo. Hapana shaka utaungana nasi tena juma lijalo. Mimi ni Joseph Msami.